Kuna barua Chief Justice Martha Koome ametuma kwa Citizen TV akilalamika kuhusu habari ambayo waliweza kuitangaza kuhusu CAS ambao waliweza kusimamishwa na High Court, kama vile unaona hapo kwa screen, akilalamika akisema kwamba Citizen TV wali air false information ama fake news kuhusu au CAS ambao waliweza kusimamishwa na High Court. Tunafahamu kwamba Citizen TV imekuwa ikilaumiwa sana na wanasiasa sana sana wa kutoka mrengo wa Kenya, kwanza wakisema kwamba wamekuwa wakiegemea upande mmoja wa Azimio la Umoja, na hivyo wamekuwa wakikaza sana sana mambo ya Azimio la Umoja vizuri, lakini ikija upande mwingine wanatangaza vile wanataka. Na hii imekuwa ikisemekana sana na viongozi kutoka mrengo wake Rais William Samoei Ruto, na jana Martha Koome alipeana honyo kwa Citizen TV waweze withdraw haraka ama na